I hope uko poa kabisa popote pale unatazama runinga yako right now. Ndio sasa tupo JKIA kwa ajili ya kufanya exclusive interview na Ibraah kutoka Konde Music Worldwide. Unajua amekuja kufanya vitu vyake, nadhani amekuja kufanya interview lakini pia media tour kibao. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza naye, ndio. Yeah, Ibraah inakuwaje? Fresh bro. Uko poa? Yeah, niko poa sana. Unajua right now watu wanajiuliza mbona Kenya ya kwanza? Kenya naweza nikasema ni kama nyumbani, kwa sababu Kenya ni watu ambao wananisupport sana. Ni watu ambao wanafanya vitu vikubwa kwa ajili yangu. Kizingatia nilipotoa EP yangu nilipotoa EP yangu ya Steps, hata nyimbo yangu ya kwanza nilofanya Brother Harmonize, so ilikaa trend Kenya wiki nzima nadhani. So Kenya ni watu wangu wa nguvu, napendaga kuwaita hivyo. Kwa hivyo sasa nauliza, mbona hujakuja na mshikaji wako Harmonize? Juu tulitarajia mfike naye pamoja. Harmonize ni brother, ukiacha ushikaji wa usanii, lakini brother ambaye anatreat vitu vingi, lakini yeye kidogo yuko na trua, anazunguka, yuko na mambo yake binafsi, na mimi pia nikaona nitake njia yangu ili mambo tuweke sawa pia. Tofauti na collab, labda tunatarajia nini tofauti na media tour? Collab tunaweza tarajia Kenya. Kenya ni kama nyumbani, kama nilivyokuambia, sababu Kenya kuna kaka zangu wanafanya mziki mzuri, ya kina Otile, South Solo, watu wengi wanafanya mziki mzuri Kenya. So mimi nahitaji tu mtu ambaye naweza nikafanya naye kazi ikafika mbali, sababu nahitaji mziki wangu kuwe zaidi. So kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Tangu jiunge Konde Gang mpaka sasa hivi hujafanya collab na msanii wa kike, mbona? Collab ziko nyingi, lakini bado muda wa kuachiwa, kwa sababu mimi naamini Ibraah na vitu vingi vya kufanya na vitu vingi vya kuonyesha watu kwamba yes, Ibraah ni huyu, na sasa hivi nikifanya collab nahitaji kufanya collab kwa muda huu. Ya ila sasa hivi na imani na vitu vingi sana vya kuwajuza watu wa Tanzania na Kenya pia, ili wajue kuwa Ibraah ana kipaji na ana kitu fulani ndani yake. Yeah. Niuliza, kwa sasa upo Kenya kwa muda gani? Kenya niko takriban kama naweza nikasema wiki moja. Okay. Yeah. Kuna show ambazo utakukizifanya? Nitakuwa nikifanya media tour, kama kutatokea lolote basi mtaliona, kwa sababu nyinyi si ndio waandishi wa habari. Wengi wanasema like umekuja Kenya kwa sababu kuna nyimbo zako nyingi, ngoma verse ya Kenya imekuwa ikitoa kwenye YouTube channel yako. So labda unaweza tuambia maybe ni one of the things umefanya ukifika Kenya. Mimi nimekuja Kenya sio kwa sababu labda Kenya ni sehemu ambayo mimi naona Kenya ni sehemu yani kama nyumbani, kwa sababu Kenya ni watu ambao wanansupport sana, kama nilivyokueleza mwanzo. Kenya ni watu ambao wanansupport, ni watu ambao kila siku nikipita kwenye page yangu nakuta comment zao, kila siku nikienda DM nakuta watu wanipa ushauri, watu wa Kenya, e bana, mshabiki yako niko Kenya, e bana, napenda sana muziki wako. So nikaona sio bure Kenya ipite hivi, sababu Kenya ni nyumbani kabisa yani. Okay. Ibraah, labda kuna mdada hapo DM, labda pia ako na reason ndio maana kaja Kenya labda. Hapana, mimi ni mtu ambaye sijaweka sana mbele mapenzi, kwa sababu naamini kwamba kilichonifikisha hapa ni kipaji changu na nahitaji kukiendeleza zaidi. Ishi yako na nana kuliendaje? Maana unatuambia wewe mambo ya mapenzi umeweka kando. Maana tunaona sana una ushikaji na nana. Tuambie nana na wewe kuna kitu vile? Nana ni rafiki yangu, ni rafiki kama rafiki mwingine, tunaweza tukakaa tukajadili kitu na kitu kikaenda, kwa sababu yeye ni binti wa Kitanzania ambaye anapambana kwa upande wake, na mimi ni kijana wa Kitanzania ambaye anajitafutia riziki kwa upande wangu. Ibraah, katika album ambayo uliachia ya Karata Tatu, kuna wimbo ambao unaitwa Mapenzi. Yeah. Katika ule wimbo umezungumza sana, ni kama uliumizwa hivi kimapenzi au nini kilisababisha wewe kuimba huo wimbo, kwa sababu ni kama vile uliumizwa au Karata Tatu kwa kweli inafanya vizuri sana, na ukizingatia nyimbo ambazo ziko mle ndani zote zinafanya vizuri na watu wanazipenda sana, kwa sababu mimi naamini kwamba msanii ni mtu ambaye unatakiwa kufikisha ujumbe kwa watu ambao wamekuzunguka. So mimi nimerivali ile, sababu nimeona watu yamewakuta, watu yanawatokea. So nimefanya, lakini nimeona wameipokea kiukubwa sana, kwa sababu mpaka unafanya nyimbo mtu anasikiliza analia, sio kitu kidogo. Ukipita kwenye page yangu unakuta watu wanalia kabisa, wanatoa machozi. Wapo wasanii ambao wanaimba lakini mpaka ifike stage mtu adondoshe machozi, sio kitu kidogo. Swali la kitani, Diamond Platnumz amefika Kenya leo. Sasa na wewe ndio umefika Kenya leo. Ni coincidence ama vile pia wewe kaona Diamond kafika, ama Diamond kaona Ibraah kafika ndio pia yeye akaamua kuja Kenya? Sijajua, kwa sababu Diamond ana kampuni yake pia, na Konde Music ni kampuni nyingine, kwa tuna mipango tofauti. So coincidence hiyo, Diamond kaja Kenya na wewe kaja Kenya, yote siku moja? Mimi nimesikia leo na nimeona kwamba bro naye anakuja huku, sababu yule ni mkubwa wangu, amenitangulia. Diamond kama Diamond ni mzani mkubwa ambaye anafanya vitu vingi. So
na mimi nilikuwa na safari yangu, so nisingeweza kugairisha sababu bro kaja leo na mimi nje siku nyingine, hapana. Ibraah, kwenye ngoma ya nitachelewa nadhani ndio baadhi za midundo ambazo zimekupush sana, naweza nikasema hivyo, si ndio? Ila kuna comment kwenye comment section, nadhani Otile Brown alikuja pale akasema mwana kaza, inabidi upush zaidi kwa sababu una uwezo mkubwa. Uliona ile comment, na kama haujaiona unaweza kaizungumziaje? Otile ni brother na ni mtu ambaye anaelewa, na sababu ni msanii mkubwa ambaye amekaa kwa muda mrefu kwenye game na anajua nini maana ya muziki. So kuja ku comment vile kwenye page yangu ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho nimekizingatia sana. Kumbuka hata alivyokujaga Tanzania juzi aliniita, tukakaa tukapiga story mbili tatu. Ni my brother kabisa, yani ni mtu ambaye anapenda anachokifanya na ni mtu ambaye namsikiliza tangia kitambo. Ninaachia nyimbo yangu ya kwanza Otile kajisnap na akanambia dogo unaweza sana, kaza buti, ongeza juhudi. So ni mtu ambaye na appreciate sana, yeye ana appreciate pia kazi zangu. Right now najua kuna watu ambao wanasema kwamba cheat na kili kama wanakupea pressure hivi, kwa hiyo inabidi ujitume zaidi ya jinsi ambavyo hauko unafikiria kujituma. Hiyo ni ukweli? Labda wanasema kwamba wamewaleta faster sana, wangekupea muda kwanza na wewe ufanye vyako ndo wakuje baadaye, au wewe upande wako unaizungumziaje? Mimi mtu hawezi kunipa pressure bro. Mimi naamini kwamba Ibraah ni Ibraah na mtu mwingine ni mtu mwingine. Ila kinachonipa pressure ni kwamba je, alichonigea Mwenyezi Mungu nakitumiaje? Kwa sababu kipaji kanipa Mwenyezi Mungu. So nakitumiaje? Na nafanyaje ili kipaji changu watu wazidi kukiona zaidi? Alichonipa Mungu amenizawadia kitu kikubwa sana ndani yangu. Je, nakifikishaje kwa watu? Ndio kitu ambacho kinanipa pressure kukiwasilisha kipaji changu kwa jamii. Yeah. Kando na muziki right now, kukuitisha collab ama wewe tu huko chini ya maji huko? Wasanii wapo ambao walisha request mapema kwamba bana tunahitaji kufanya kazi na mwana, na zikisha kuwa tayari mtaziona, kwa sababu si hatufanyi, mimi siwezi nikafanya muziki nikakaa nao ndani. Mimi nafanya muziki kwa ajili ya mashabiki zangu, kwa ajili ya vyombo kama hivi mnavyokutana navyo, ili kama hivyo mnavyoniuliza maswali, mimi na enjoy kwa kweli, najua kazi zangu zimeenda same to 440 wanazisikia. Yeah, right now kuku wanakulinganisha sana na baadhi ya wasanii ambao pia umeingia nao game muda mmoja, na unasema kwamba wanakulinganisha sana. Yeah. Una feel vipi wakati mtu anasema Ibraah na sijui Zuchu na nani, inakuaje, nani mkali hapo, unaweza ukaizungumziaje? Kwa mimi sijisikii vibaya, labda wanenilinganisha naye anajisikia vipi, kwa sababu mimi bro siku zote naamini kwamba kama nilivyosema mwanzo, Mwenyezi Mungu alivyomuumba Ibraah amempa kitu cha upekee yake, kwamba wewe ni Ibraah na mtu mwingine kamuumba wewe ni mtu mwingine. Kwa mimi najivunia alichonipa Mwenyezi Mungu. So mtu akinifananisha na mtu, ni yeye kwa upeo wake ndo alivyoona, kwa yeye inambidi kunifananisha kwa sababu ndio upeo wake ulipoishia. Na mwisho kabisa, yule Harmonize kando na muziki tu, ni kitu kipi ambacho unatoa kutoka kwake? Harmonize ni zaidi ya msanii, Harmonize ni zaidi ya kaka, Harmonize ni zaidi ya unavyomjua kuwa karibu na mimi. Harmonize ni mtu ambaye ana twitch vitu vingi sana. So asante. Nice. Asante sana Ibraah.